Avec toi. Allô. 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 Ah, où est Zanani? Magazine. Loba. Loba te. Loba Ngualiam. Tu y es Zanani. Si vous avez mananas. Salam. Ozo kangaite. Atinini. Ozo kangaite. Si kuelewi. Salam. Nani a reçu un téléphone à moi si nangai. Tajipanga. Hein? Allô? Allô? Victoire, Victoire. Quoi ni iko api mamu? Mimi ni mpango wake wa kando. Allô? Ati? Allô la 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 mamu. Modiso gola tate. I bendi mulianzaje. Unajua? Ni vizuri nilikupata kwa bendi nikitoka Kongola. Wakati tulianzaje hii bendi? Yes. Tulikuwa na changamoto nyingi. Kama gani changamoto? Kitu litusumbua ni amorisele ya bude. Hiyo kweli inasumbua. Hapo ndipo cha usiku akaanza kuturushia ngamo na ngamo. Ni kweli nikipa litangaza. Lakini sasa changamoto napitiaga ni nyingi. Ila natusumbua sana ni mbimba ya fumbu. Hiyo ndio inasumbua. Pigwa boliko sana sana ukiwa na kupede kale. Na niulize? Niulize. Ungependa kuambia nini watu wale wana muziki wanakuja lotakwa? Niulize ile mimba ambayo nakumbuka ambayo nilianzake nayo. Hata Jean-Pierre alisema hivyo. Ile wimbo inanikumbusha vile Kofi tulikutanage naye. Yes. Akaikala akanikumbusha ile nyimbo yetu ya kwanza. Nipe telefona nimpigie patron. Nafikiri. Nafikiri hiyo hiyo kiko juu rudi hapo. Kwani binadamu unapenda kusema? Naona uko na moto. Mutiso. Let's appartain. Unaweza sema nini? Mutiso. Unajua hata wewe umetoka mbali. Je le témoin et je vais le dire maintenant. Allez, je suis au Congo. Kusema kwa naitwa Kiligo ni Mutiso hata mimi sijui nilijua.